Uwezo wa kushinda na nafasi ya kupata ushindi na kuibuka na TVS King Deluxe bado unao wa kutosha. Ukituma neno game kwenda 1588 utakuwa umejisajili na timu ya ushindi. Niko na Happiness Wandela. Mimi naitwa Franchise Gibebe, tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Usisahau ili uweze kuingia kwenye draw na kujishindia bajaji aina ya TVS King Deluxe kutoka Sportpesa. Baada tu ya kufanya ubashiri wako, tuma neno shinda kwa namba ngapi? 1588. Mimi nafika popote pale ulipo kama umebashiri na Sportpesa ukashinda. Hivi sasa tuko Nyakato National, bado ni Mwanza. Hivi sasa ni zamu ya Makoe Cosmas ambaye na yeye amejishindia TVS King Deluxe. Mimi nilianza kubashiri na Sportpesa kwa njia ya simu. Niliingia Instagram nikaona matangazo yenu, nikaanza kubeti. Hivyo mdogo mdogo nimekuwa nikipatia muda mwingine napata hela hivyo. Ndio mpaka imekuja hii promotion ya Shinda Bajaji. Nimepiga piga sana 500, 400. Wewe umepiga 500? Yaani hizo nimepiga piga sana. Kwanza wewe kwa siku kipato chako kinachezea kwenye shingapi? Ah, kipato changu sio kikubwa sana, lakini naona huu mzigo utanipush kwa kiasi fulani, utakuwa umenisaidia sana. Mimi naongea kwa Kiswahili, mshikaji wangu yeye anapeleka kwa Kisukuma. Aha. Okay, sawa. Siku 100 washindi 100, twende. Siku igana watindigana. Ulikuwa unafahamu kama Makore anacheza na Sportpesa? Hapana. Nilikuwa sifahamu. Ngira nimefahamu kwa sababu nikishashinda kapata na ni zawadi yake. Hapo tayari nimeshaamini. Kabisa. Kabisa, na mimi niko tayari kuweza kucheza Sportpesa. Wewe, kwa hiyo unaanza kucheza na wewe? Kabisa kabisa. Mara jana nilikuwa nimekaa naye juzi ile, kwanza akaniambia nimeshinda bajaji. Sasa mimi nilikuwa naambia kama slide utashindaje? Lakini kucheza yoga na cheza yoga na shinda kila kisaba ngapi kawaida. Sasa kanaambia leo ndio jamaa anakuja. Akasema haya ngoja nije. Nikaza na baba story. Nimefika hapa nimeona chuma. Hongera sana lakini kwa jamaa. Na wewe ulikuwa uamini? Eh, akasema nimeamini kweli. Kwamba Sportpesa mambo yao yako poa. Yako safi. Mjiunge na Sportpesa inalipa. Kampuni kubwa hili. Haya mambo yako huku. Huko kwingine huwezi kuyaona. Utacheza miaka 100 lakini hivi vitu utakalia kuviona kwenye TV. Mkuje huku alafu unaona vitu kama hivi. Kitu imetoka dizim kwa gharama ya Sportpesa mpaka hapa. Mimi sijatoa hata senti moja. Mimi nashukuru sana Sportpesa kuja Tanzania. Tena naona walichelewa. Pengine nisingekuwa hapa, ningekuwa nazo hizi hata 20. Kitu kingine ambacho kinanifurahisha mimi na Sportpesa. Yaani ukisha press mkeka wako hivi, ina maana matokeo, yani mechi kisha tu hivi matokeo yanabandikwa pale. Kama ni lako huo huo muda dakika 90, ina maana ndani ya dakika 100 umeshapata mzigo wako, unaenda hata mjini kufanya mambo yako. Na sasa mimi ni akaketekina aliaga kama chachaka. Paka ona kaona. Paka ukashika, yani paka kamefika hapa ndio nimeamini. Na wewe unaweza ukashinda kama ambavyo tumeshuhudia washindi wengine kutoka maeneo tofauti tofauti. Cha kufanya ni lazima ujisajili na timu ya ushindi. Tunakwenda sambamba mwanzo mpaka mwisho. Kamata simu yako. Halafu tunakwenda kujisajili kwa njia ya SMS sasa. Yes, na hii ni njia rahisi sana Uncle Frank ambayo kila mtu anaweza akaifanya, uwe na smartphone au uwe na simu ya kitocho wanasema. Naam. Yes, unakwenda kwenye sehemu ya kufanya kuandika ujumbe mfupi wa maneno kisha unaandika neno game. Na kulituma kwenda namba ngapi basi? 1588. Baada ya hapo utapokea ujumbe. Ni ujumbe gani huo Uncle Frank? Utapokea ujumbe unao kuonyesha utume neno kubali. Unatuma tena neno kubali. Ukimaliza ujumbe mwingine utakuja ukikuonyesha namba zako sambamba na namba za siri. Hapo unakuwa umekamilisha usajili wako na Sportpesa. Rahisi kweli kutuma neno game kwenda 1588. Muhimu sasa kuweka pesa baada ya kukamilisha usajili wako. Yes, lakini hii ni kwa watumiaji wa Tigo, Vodacom, Airtel pamoja na Halotel. Unakwenda kwenye sehemu ya kufanya malipo kwenye mtandao wako. Sehemu ya kufanya malipo kwenye mtandao wa simu, eh? Yes. Sehemu ya kufanya malipo. Sawa. Kisha Uncle Gibebe wanachagua kulipia bili. Hapo unaweka namba yetu ya biashara ambayo ni 1588. Baada ya hapo unaweka kumbukumbu namba ya kampuni yetu ya Sportpesa ambayo ni 888. Sawa kabisa, unakuandika neno gani Uncle Frank? Sportpesa. Yes. Ukimaliza sasa unapaswa kupata orodha ya mechi za leo ili uweze kucheza. Orodha ya mechi unaipata kwa namna hii hapa. Unaweza kaiangalia moja kwa moja kwenye mitandao ama ukatuma neno football au mpira wa miguu
kwenda namba 15888 au ukaiangalia kwa njia rahisi zaidi kwenye magazeti. Ni kupitia gazeti la Mwananchi, Nipashe, The Citizen, Champion sambamba na Mwanasport. Endelea kununua gazeti la Mwanasport, ukurasa wa pili kuna kuponi, unaikata vizuri kabisa, utaijaza bila kusahau beti ID. Baada ya hapo utampa yule ambaye amekuzia gazeti na itakupelekea moja kwa moja kuingia kwenye draw ya zali la Mwanasport. Unaweza kucheza kwa njia SMS. Baada ya hapo unaweza kucheza kwa tovuti yetu ambayo ni www.sportpesa.co.tz. Mwisho kabisa ni kucheza kupitia app ya Sportpesa ambayo unaipakua kutoka kwenye tovuti ya sportpesa.co.tz. Usisahau baada ya kucheza kutuma neno shinda kwenda namba 15888. Hii itakupeleka kuingia kwenye draw moja kwa moja na kujishindia bajaji aina ya TVS King Deluxe. Lakini kabla yote lazima utume neno game kwenda 15888 na hapo utakuwa umejisajili na Sportpesa. Sportpesa inakuja na mchongo kubadilisha maisha. TVS King 100 zinatolewa. Mshindi mmoja atajiondokea na TVS King 1 kila siku. Kushiriki tuma game wenda 15888. Weka pesa kwa namba ya biashara 150888. Kisha piga nyota 150 nyota 87 alama reli au bofya www.sportpesa.co.tz. Sportpesa, made of winners. Yes, muda wa kuangazia mitanange ya leo. Malaga watakuwa kikipiga na Levante, vile vile Roma watakuwa kiwakaribisha Spal, na mtanange mkali utakuwa kati ya Napoli na Juventus. Akochaz, nataka nijue utabiri wako. Kwenye mchezo gani? Napoli na Juventus. I say nampa Juventus. Kwa nini? Ndio bashiri wangu, naamini atafanya vizuri. Kila mtu ana imani yake. Kuna mwingine ukimuuliza kwa unampa Napoli, atasema naamini Napoli wako vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Juventus wako vizuri, okay, atashinda. Sasa na wewe kama unataka kubashiri kwa njia ya SMS, unaenda kwenye ujumbe mfupi, unaweka namba ya mchezo, alama ya reli. Ukimaliza unaweka utabiri wako, alama ya reli. Baada ya hapo unaweka kiasi cha ubashiri wako, halafu unatuma kwenda namba 15888. Hapo unakuwa umecheza tayari kwa njia ya SMS. Na huu ndio wakati wa kwenda kuchezesha draw yetu ya 37. Na kumtambua ni nani basi kwa siku ya leo, najinyakulia TVS King Deluxe mpya kabisa kutoka Sportpesa. Moja kwa moja naenda kwenye kitufe cha ushindi. Yes, tumeshabonyeza. Yes. Na mshindi wetu amekwishapatikana. Naitwa Happiness Wandela, napiga simu kutoka Sportpesa. Naongea na nani tafadhali? Naongea na Charles Marwa. Unaishi wapi Charles? Niko Mwanza. Charles, unajishughulisha na nini? Mimi ni mfanyabiashara tu, biashara ndogo ndogo. Okay, na mara ya mwisho kubeti ilikuwa ni lini? Hapo nimebeti sasa hivi asubuhi. Katika draw yetu ya 37 ya kujishindia bajaji aina ya TVS King Deluxe kutoka Sportpesa. Leo umeibuka kuwa mshindi wetu. Wow, kweli? Kweli. Tutakutaarifu baadaye ni jinsi gani utaweza kujipatia bajaji yako. Wow, siamini. Ni kweli Charles. Kweli kabisa. Ni ya Sportpesa. Ndio, namba ya Sportpesa. Sportpesa inakuja na mchongo kubadilisha maisha. TVS King 100 zinatolewa. Mshindi mmoja atajiondokea na TVS King 1 kila siku. Kushiriki tuma game wenda 15888. Weka pesa kwa namba ya biashara 150888. Kisha piga nyota 150 nyota 87 alama reli au bofya www.sportpesa.co.tz. Sportpesa, made of winners. Unaweza kucheza mpira wa miguu? Mwanzani mimi nashindwa. Takupeleka uwanjani. Kuonyesha mimi ajabu hapa. Sio umeushika. Kwa leo ndio tunafika tamati ndani ya Shinda na Sportpesa. Kumbuka kucheza mara nyingi ndio unajiongezea nafasi ya kushinda. Usisahau tuma neno shinda mara baada ya kufanya ubashiri wako kwenda nambari 15888. Lakini kabla ya yote ni lazima utume neno game kwenda 15888. Na hapo utakuwa umejisajili na timu ya ushindi. Nilikuwa na Happiness Wandela. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe. Kesho utakuwa hapa na kuna mshindi mwingine atajishindia bajaji aina ya TVS King Deluxe. Tulipane sasa. Kweli? Eh? Sikuwa nasema siwezi. Nianze. Ngoja nakupa mbili tu. Uh-huh. Chini kwenye mguu. Kwenye mguu.